kwa ufadhili wa ligi kuu ya taifa nchini na ligi ya daraja la chini la kwanza BetKing, hii leo wametoa ufadhili wa mitungi ya gesi katika hospitali za Mbagathi na Kenyatta Teaching and Referral Hospital. Ni moja hapo tu ya mikakati inayofanywa kudhibiti janga la virusi vya corona ambalo limeathiri pakubwa dunia nzima, sawa ulimwengu wa michezo. Wamesema kwamba watachangia kudhibiti janga hili kwa kuwasaidia wagonjwa, alikadhalika kutoa hamasisho kwa Wakenya dhidi ya jinamizi hili. Ni kampuni hiyo ya kamare ya BetKing wakitoa mitungi.